ili kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Kwa majina naitwa Zarani Balahamisi, ni katibu wa timu ya Tuyumbi. Leo tumecheza game yetu ya 8 ya mzunguko wa kwanza. Lakini kwa bahati mchezo si mbaya, lakini haukuwa mzuri kwa pande wetu, kwa sababu sisi lengo na nia ni kushinda. Na tumetoka kwa sababu tulikuwa na uhakika wa hii mechi, kwa sababu tumejipanga na tunajiamini. Lakini sasa kwa sababu mchezo wa mpira ni matokeo ni matatu, ni kushinda ama kushindwa ama kudraw. Kwa hiyo mimi nimekubaliana na mchezo leo tumedraw, lakini si kwa sababu kama labda tumezidiwa kupitia, si kwamba bahati si haikuwa ya kwetu. Kwa sababu tulikosa magoli matano ya wazi, ambao wachezaji wangu kidogo hawakuwa na utulivu. Lakini wangekuwa na utulivu, naamini game ilikuwa ni yetu. Lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira, mpira ni mchezo wa upepo. Kuna muda ulikuwa kwa upande wao, muda ulikuwa upande wetu. Lakini kifupi ni kwamba sisi bado tunaendelea na mapambano. Tumemeza raundi ya kwanza tulikuwa na pointi 15, na bado tunaendelea na raundi ya pili, na ya pili tunategemea kujipanga zaidi. Kwa hiyo na muomba tu mwalimu wa timu yangu ambaye ni mbunge Hamisi Kasim Wali, sasa hivi ni mbunge, tumemmiss kiufupi. Nadhani ni jambo moja ambalo limechangia kutokuwepo yeye uwanjani. Vile vile inaonekana labda ni dosari sisi kutokupata ushindi. Lakini vile vile nashukuru, sio mbaya, wachezaji wamejitahidi na si mbaya, tunajipanga kwa game inayofuata. Asante sana. Kwa jina naitwa Ali Abedi Ali, ni mwalimu msaidizi wa Mgogoni Boys maarufu Hatuyumbi. Nimeshika mikoba hii kutoka kwa mwalimu mkuu ambaye kwa sasa hivi kidogo yuko kwenye madaraka ya ubunge, Mheshimiwa Hamisi Kasim Wali. Lakini tunashukuru timu yetu, leo tumecheza mchezo wetu wa 8, ila bahati haikuwa yetu kwa kusema kweli. Tumeutawala mchezo kwa dakika katika karibu kipindi chote kizima cha kwanza, lakini bahati haikuwa yetu. Tumekosa nafasi kama 4 mpaka 5 hivi za wazi kabisa, ila mpira ndio ni mpira, una matokeo matatu. Tumetoka draw, hatujaharibu sana, kwa sababu lengo letu ni kupandisha timu. Tutakwenda kujipika tena vizuri zaidi, lakini tunahakikisha lengo letu linatimia la kupandisha timu. Timu wachezaji wangu ni wazuri, nawaamini na wanaweza kufanya kazi, na nina uhakika nitapandisha timu kwa uwezo wa Mungu. Sina wasiwasi wowote ule. Asante sana. Kuwa kwanza kupata update zetu mbalimbali. Tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.